Inakuungana naye Gatete Njoroge ambaye yuko katika barabara kuu ya Thika. Gatete, hujambo? Hali iko vipi katika barabara hiyo? Na mashirima, jinsi ambavyo umesema, tunakuja moja kwa moja kutoka katika barabara kuu ya Thika. Niliposimama hapa ni katika eneo la Roasters Mashirima, na iwapo mpiga picha wangu anaweza kuonyesha nyuma mashirima, hali ni ya kawaida ukilinganisha na wiki jana ambapo tulikuwa katika sehemu hii mashirima. Idadi ya magari leo imeongezeka kuonyesha ya kwamba Wakenya wamejitokeza, wanaendelea na shughuli zao za kawaida. Unapotazama kule mbele mashirima, ndiyo mzunguko wa Allsops. Na ukitazama pale mashirima, kuna magari ambayo yamesimama kwenye steni ya magari. Kuna magari ambayo yanatoka sehemu ya Thika yakielekea mje katikati mwa jiji la Nairobi. Na kuna magari ambayo yanatoka katikati mwa jiji mashirima yakielekea eneo la Thika, maeneo ya Roysambu, maeneo ya Githurai. Hatujaweza kushuhudia hali yoyote ya mshikil mashirima. Na katika safari yetu kutoka katika afisi zetu maeneo ya Kilimani, tumekuja moja kwa moja, hatujaweza kuona maafisa wa usalama katika barabara hii kuonyesha ya kwamba eneo hili watu ni watulivu, hali ya amani inashuhudiwa. Iwapo mpiga picha wangu anaweza kuonyesha tu picha ambazo tunaziona hapa katika eneo la Roasters, kuna upande huu mwingine ambapo mashirima, iwapo unaona, shughuli za kawaida zinaendelea. Kuna wale watu ambao wanatembea, kuna pale kituo cha mafuta ambapo biashara zinaendelea kama kawaida mashirima, kulingana na mipangilio ya wale ambao wanaongoza maandamano mashirima. Ni kwamba leo walikuwa wamepanga ni siku ambayo wale waandamanaji wataondoka manyumbani mwao na kuja barabarani na kuketi barabarani. Hii ikiwa ndio maandamano ambayo yalikuwa yamepangwa kufanyika hii leo mashirima. Lakini katika barabara ya Thika kufikia sasa mashirima, hakuna chochote ambacho tumeweza kushuhudia. Hali kwa sasa ni shwari, tunaona shughuli za kawaida zinaendelea. Tumeona magari ya umma yakiwasafirisha wale ambao wanaelekea katikati mwa jiji, na hata wale ambao wanatoka katikati mwa jiji walikielekea upande huu mwingine wa Thika, Roysambu, maeneo ya Githurai mashirima. Lakini tutakuwa tukikita kambi hapa mashirima kuona iwapo waandamanaji wataweza kujitokeza na kuketi kwa barabara kama vile ambavyo walikuwa wamepanga. Na kando tuna eneo la Thika, pia tutazuru maeneo ya Huruma, maeneo ya Madhare, ili kuweza kuwajuza watazamaji wetu ni yepi ambayo yatakuwa yakiendelea mashirima katika maeneo haya. Lakini kwa sasa tumekita kambi katika barabara kuu ya Thika hapa tukiwa eneo la Roasters, ambapo hadi kufikia sasa mashirima hatujaweza kushuhudia hali yoyote ya mshike mshike au umati wa watu ambao wamejitokeza au waandamanaji ambao wamejitokeza na kuketi katikati ya barabara kama ambavyo walikuwa wamesema watafanya mashirima. Lakini kwa sasa tumekita kambi hapa, tutakuwa tukizunguka maeneo tofauti, maeneo ya Kasarani, maeneo ya Madhare, maeneo ya Huruma, ili kutazama mashirima ni yapi yatakuwa yakiendelea na kuwajuza watazamaji wetu mashirima. Namshukuru Gatete kutoka barabara.